Louis. Underground Hype Cyphers, DJ C. Freddy, Ngash, Mr. Triggerfinger in the building, Kabete representing. Kabete 119, stand up. Ngash, Mr. Triggerfinger. Yeah. Skiza hii. Alright. Skiza. Skiza. Yeah. First off, mina anza na intro. Na ingia, nikani ko hii throw. Punchline, nazitupa ka free throw. Ha, nimewateka kachi po. Wengi wenye mnajiita making. Michini ya maji, huku na skim. Kama samaki, huku na swim. Kama kamanki, huko na swing. Wengi wenye ham rap mna sing. Mna kilemba karasinga kasing. Nina ka miss call hapa kwa sim. Nina kicha, mimi wazim. Nimewazima, kazi mamoto. Niko job, Mr. Kimsoto. Ndio badaye tukateke katoto. Twende kijani kakanipe majoto. Nika hit jackpot kama loto. Nimeamka, hopsi mandoto. Tangu enzi za kukula madondo. Nyamaza kimya, wacha mdomo. Mtu mzima lakini una utoto. Kiwa na ye unachoma tu foto. Niko isli, ndani ya pro box. Na sitemi leta kahawa moto. Ndiyo handas izidi kushika. Baka masa zake za giza. Nina ka pyramid, jo kama gizas. Mnaningoja, jo kama Jesus. Nina mavasi kuliko za Bible. Ni watu fake kuliko waganjo. Dandia msupa kasiti kanso. Nituma pesa na sasa na kanso. Mini major uliza tamadi. Nina matope hadi kwa shati. Mkamba sam kama Julius Malombe. Nina matrofi ziite vikombe. Nikilewa miwe kagapombe. Twende mbele haya kasonge. Na wafunza mimi ndio mode. Na niko stage mimi ndio model. It's a rap kama gifts a holiday. Nitawaletea ile siku ya moide. Staki noma, mimi ndio goride. Wananisaka, mimi ndio holy grail. Yeah, what up? Trigger finger, killing it. See Freddy. Underground Hype Cyphers. Ngash, Mr. Trigger Finger in the building. Kabete, 119.